Kasuba, taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Hapa tunazungumzia swala la walemavu wa ngozi, watu wengine wanaita albino, ingawa sio jina sahihi. Jambo hili kumekuwa na mauaji ya kutisha ya walemavu wa ngozi hapa nchini, na hususan kanda ya Ziwa. Wengi wamesema maneno mbali mbali kuhusiana na mauaji. Wengine wanasema ni wanasiasa, wengine wanasema ni wavuvi, wengine wanasema ni wachimba migodi, wengine wanasema ni waganga wa jadi au waasi ambao wanachukua duka nazo na kuwauzia watu wanaotaka utajiri. Wote hawakutaka utajiri, wengine kutaka vyeo, wengine kutaka umaarufu, na wanaamini kwamba viungo vya mtu mwenye ulemavu wa ngozi ndivyo vitawaletea yote hayo, vina nuru kubwa au vina bahati njema. Kwa hiyo sisi baada ya kuona jambo hili kufanya utafiti na baadaye kuundia mchezo ya kuingiza ambayo maalum inaitwa sanaa kwa maendeleo ya jamii. Hii ni aina ya sanaa ambayo unafanya utafiti kwanza, unafanya na jamii ile inayohusika na lile jambo, halafu unatengeneza mchezo. Mchezo huu unaupeleka kwa ile ile jamii ambayo imeathirika na lile jambo. Eva Lundgren ni mama wa Kiswidi ambaye pia aliona umuhimu wa jambo hili, uzito wake pia moyoni mwake, akafikiria kwamba aombe atafute pesa ili uwepo mradi wa kuweza kuelimisha jamii juu ya jambo hili, kwa sababu aliona hao watu wenye ulemavu wa ngozi ni binadamu kama binadamu wengine, lakini watu wanawaona kama ni watu tofauti. Kwa hiyo kuna haja ya kuelimisha jamii. Tukaanza kufanya utafiti wa awali juu ya jambo hili. Tukaja huku, tukaja kanda ya Ziwa ya kufanya utafiti. Tulionana na watu mbali mbali, wadau mbali mbali. Au wanasiasa tulikutana nao, wavuvi tumekutana nao, waganga wa jadi tumekutana nao, watu wenye ulemavu wa ngozi wenyewe tumekutana nao, na familia zao tumekutana nazo, mpaka kwenye vituo vinavyotunza au watu wenye ulemavu wa ngozi tumekwenda. Mengi mtayasikia wakiyasema wao wenyewe, na yoyote katika kufanya utafiti wetu. Hapa tulikutana na afisa utamaduni ambaye naye alikuwa na haya ya kusema. Mimi naitwa Haika Matthew Lauo, afisa utamaduni wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa kweli katika mkoa wetu wa Mwanza, jambo hili la ulemavu wa ngozi kuhusu mauaji ya albino lipo katika maeneo mbalimbali ndani ya mji, na hata katika wilaya zetu, haswa katika wilaya Geita. Kwa hiyo kuna kituo ambacho kiko katika wilaya Misungwi ambacho kinawatunza vizuri ya watoto, kuhakikisha wanasoma, wanatunzwa vizuri, wako katika usalama na kila kitu. Hata na mimi niko kwenye mashaka kutokuelewa kwamba hivi haswa watu wanakuwa wanataka nini, lakini kwa maneno ya watu wanayosema, wengine wanasema kwa sababu za watu kutaka viungo kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya madawa. Sasa sielewi au madawa yanakuwa vipi, mimi ukiniuliza. Ina wengine hata wanathubutu hata kusingizia kwamba wanasiasa. Sasa mimi siwezi kujua kwamba ni sababu ipi inaoletelezea mtu kutafuta kiungo cha binadamu kwa ajili ya kwa kweli, kulingana na imani yangu, siamini kwamba kiungo cha binadamu kinaweza kikamsaidia mtu labda kupata ngazi fulani vya ucheo katika serikali wala katika biashara. Maana mimi najua kwamba biashara ni juhudi ya mtu.
Ehe, maisha ni vile mtu atakavyofanya juhudi na kuni, lakini kulingana na imani za watu, kwa sababu sasa watu huwezi kujua. Yaani kila mtu ana imani yake na huwezi kumuondosha mtu katika imani fulani. Ni sawa sana vile mtu anavyo, wengine anakuwa na imani ya kwenda kwa mganga, mwingine anajua huu ugonjwa nikamuone daktari na anapona. Sasa ni imani potofu tu, mimi sioni kama zina tija yoyote. Mimi naona ni jambo ambalo ni baya mno, kwa sababu albino ni binadamu wenzetu na wanastahili kuishi, na hata katika sheria zetu za nchi binadamu wote wana haki sawa. Hakuna kusema dini fulani au kusema kwamba kabila fulani au rangi fulani. Sisi tunachukulia kama vile wananchi wote ni sawa na wote wanastahili kuishi. Mimi kama mimi naona ni kitendo cha unyama sana. Kwa kweli wanaofanya vitu kama hivi, mimi napenda kuwaasa waache, na pia vile vile wamrudie Mungu, kwa sababu wakati mwingine unakuta kwamba mtu kwa kutokufundishwa kwanza katika dini yake, wazazi waliomlea, yani anaweza akaishi tu kinyume na mpango wa Mungu kwa sababu ya kutokumcha Mungu, au kwa sababu tu ya roho fulani ya kutaka madaraka au ya kutaka mali, badala ya kuangalia kwamba hivyo vyote vinapatikana kwa bidii na pia kwa kumcha Mungu vile vile. Pia katika utafiti wetu tulifika wilaya ya Misungwi. Huko tulionana na mkuu wa wilaya ambaye naye alikuwa na machache ya kuongea na sisi kama mwanasiasa, maoni yake juu ya jambo hili. Mimi naitwa Mariam Sefu Gaila na nimekuwa wilaya hii toka mwezi wa 4/2009 mpaka leo hii, ni takriban kama miaka 4 na miezi. Jambo hili kwa kweli lilitokea mwaka 2009 wakati linaanza, ndio nilikuwa tu nimehamia hapa. Lakini ile kamati ya ulinzi ambayo ilikuwa kabla ya mheshimiwa DC Magalula aliyekuepo, baada ya tukio hili kulitokea mauaji maeneo tofauti ya Misungwi. Kulitokea mzee mmoja alifariki Kimwaiwigi, lakini mtoto mwingine alifariki maeneo hayo ya Nyahorongo hapo ya Mikoma, na nyingine alifariki huko maeneo ya Silalo. Basi baada ya matukio hayo, na ukozi na hili wimbi lilikuwa likiendelea Tanzania nzima, kamati ya ulinzi na usalama ilikaa, na baadaye ikabidi wachukue takwimu za albino kwenye wilaya yote ya Misungwi. Swala hili kwa kweli, kwanza mimi nafikiri kama tunavyojisikia wote, labda ni tamaa tu ya binadamu kuona kuwa wakitumia viungo vya binadamu wanaweza kupata labda utajiri wa haraka na nini. Na yametokea sana kwenye maeneo hayo ya machimbo kama huku, wengine kwenye uvuvi. Sasa sijui hawa wetu huku waliouawa walikuwa wanapelekwa wapi, hapo sifahamu. Lakini jinsi ambavyo tunazisikia kwenye hizi taarifa ni kuwa wanataka kujipatia utajiri wa haraka haraka. Na zamani pia huku, hata huyu mtoto aliyefariki hapo Kiliguru hapo, inaonekana ni wale jamaa wa karibu ndio wanawapeleka watoto kuwaua, na wana wengine wanawavizia. Na sisi tuna imani kuwa watu wengi wana imani kuwa hawa labda ni watoto wa miujiza. Unaona, hata zamani walikuwa wanasema hawaonekani wakifa, na hata wakifa wanawafukia ndani, wanawazika ndani. Kwa hiyo sasa watu wote haya wakichanganya na vitu, wanaona labda hawa wana bahati fulani, labda mtu akitumia inaweza kuwasaidia kwenye maisha yao au kuongeza vipato vyao. Kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo toka hili limetokea, pamoja na kamati ya ulinzi tumekuwa kila mara tukipita vijijini, huku kwetu tuna mauaji mengine ya vikongwe,
Kwa hiyo sasa huwa tunajumuisha tu pamoja tunapokwenda maeneo tunawaelezea tu yote mauaji ya vikongwe sio mazuri, lakini wenzetu hawa albino ni viasilia. Kwa hiyo lazima tunaendelea kutoa elimu ili watu waweze kuelewa kwa nini hawa wenzetu wapo. Baada ya kuonana na mkuu wa wilaya na kuongea naye yote haya, aliweza kututambulisha kwenda katika kituo kinachoitwa Mitindo. Hiki kituo ni shule na pia ni kituo kinachotunza watoto walemavu. Kwa hiyo sisi lengo letu ilikuwa kuonana na hawa walemavu wa ngozi. Kwa hiyo jambo la kwanza kule tulikutana na mwalimu mkuu ambaye ndio anayeangalia hapo kituoni. Tuliongea naye mwalimu mkuu, tuliongea na walezi wanaowalea wale watoto. Tuliongea na watoto wenyewe. Tuliongea nao mambo mbali mbali mpaka tukafanya nao hata michezo mingine tukacheza cheza nao. Kwa jina naitwa mwalimu mkuu Justo Mwero. Mwalimu mkuu shule ya msingi Mtindo. Shule ya msingi Mtindo ilianzishwa mwaka 1959. Ilianzishwa ikiwa kama shule ya middle school. Baadaye ndio ikabadilika sasa ikawa kaingia kwenye nani wa kawaida kama shule ya msingi. Tuna wanafunzi wa aina nne. Tuna walemavu wa ngozi, ambao ni albino, kuna viziwi na wasioona pia. Walemavu wa ngozi, wavulana wako 17, wasichana wako 20, jumla wanafunzi 37. Lakini baada ya watu kuanza kuwashambulia na kuwaua, tabidi serikali iweze kuchukua jukumu la kuweza kuwakusanya kuwaweka hapa ili wakae katika hali ya usalama. Sababu kubwa nataka kusema ni mbili. Moja, imani za kishirikina. Watu wanafikiria kwamba wakiwaua hao wenzetu wakichukua kiungo moja wapo wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanafanyia madawa wanapata utajiri. Hiyo ndio sababu moja kubwa. Kwa hivyo naishauri jamii iondokane na hicho. Na waganga wa kienyeji waache kuwadanganya watu kwamba akiweza kutumia kiungo cha rubina ataweza kufanikiwa katika mambo yake. Kwa hivyo naishauri jamii iachane na kitu hicho. Naishauri serikali iwe karibu sana na hao watoto kwa sababu wanahitaji vitu vingi. Wengine utakuta wazazi wengine hawana uwezo wa kuwatumisha hao watoto au kuwanunulia nguo vile. Utakuta mtu mwingine hana uwezo wa kuweza kuwanunulia nguo kufanya nini, inakuwa ni tatizo. Pia Mtindo, Mtindo Center people with albinism affected. We met the children here, we talked to them. Most of them are coming from this area. Some of them are coming out of this region. They are from Shinyanga, from Kerewe. So they are all kept here for safety. Siku nyingine tukaenda kumtembelea mganga wa jadi kwa sababu ni watu wa moja wapo wanaolaumiwa sana kwamba wao wanahusika kwa kiasi kikubwa kwa kuwauzia watu viungo vya albino au watu wenye ulemavu au kwa kuwatuma watu waende wakawaue au wakachukue viungo vya hawa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tukaona ngoja tuwatembelee hawa nao tuwasikilize maoni yao. Tembelea huyu bwana ambaye naye alikuwa na haya ya kuongea. Mimi kwa jina langu ninaitwa Konya Busweru. Kwa hiyo hii shughuli nina muda mrefu nimeianza
kama miaka imepita kama miaka 19 ninaiendeleza hii kazi ya uganga. Tiba zangu ninazofanya ninatibu mtu kutegemea na jinsi maelezo atakavyonieleza kwamba ninasumbuliwa kitu fulani. Kama nikusikia tu, lakini sijawahi kuona wala sijawahi kukuta kwamba mtu amekatwa ama sijawahi kumuona aliyekata, ila ninasikia tu kwamba kwa kweli mimi sijaona wa mtu wa kuniambia kwamba mimi nataka kutajirika. Swali lako uliloniuliza kwa kweli, kama nilivyojibu kwamba kwa kweli mimi hapo yani sina wenyeji zaidi ya kujua kwamba ni sababu gani kitu kinachofanya hao watu wawe katika hali ya kufanywa hivyo. Mimi hapo kwa kweli cha kushauri pale ninapoinama nashindwa kujua, sababu sijui ni nini kipo kitu kinachofanya huo hizo taratibu ziwepo, na ndio maana ninashindwa kupata jibu la kusema kwamba sijui tufanye nini, sijui ni nini kipo tu hapo. Na labda serikali tu yenyewe jaribu kuchunguza, waganga walikuwepo tangu mababu, sasa hilo limekuja kufumuka. Kwa kweli limetuchanganya hata sisi wengine ambao hatujui kwamba limetoka na sijui na sababu gani. Yaani tunapoinama tunashindwa kabisa wengine kuligundua, tunabaki tu kufikiria labda dunia tu sijui namna gani, sijui tufanyaje kushiriki na serikali ili kusudi hili tatizo likomeshwe. Kwa kama unavyosema ku mimi kwa kweli niko hapa na mimi umri wangu huu tu nilionao kwa kweli nimeanza kusikia yale mambo, kwa kweli nikaona ni mambo kwa kweli yanaenda vibaya kweli hapa Tanzania ama hapa kidunia. Kama linaenda kidunia kwa kweli linauzi, tena linaaibisha kabisa kapicha hapa duniani ama kitanzania hapa kwa kweli ninavyoona mimi. Kama tu mtu yoyote yule akionekana aliyefanya kabisa zile taratibu, kwa kweli kwenye maombi yangu na kuomba tu kwa Mungu, serikali hata yenyewe ijaribu kumshughulikia kabisa huyo mtu, yani ipate kumpa na yeye apate kujua kwamba kweli alikuwa ametenda vibaya. Manake sio haki, manake huyo ni binadamu kama wewe. Kama yeye ajifikirie tu, na huyo mtu ni mtu kama yeye tu. Yani kwa kweli ombi langu ninavyoona kabisa, yani iwe ni akikamatwa iwe ni fundisho kabisa kwa wengine. Kwa bahati njema, naweza nikasema ni kwa bahati njema, kwa sababu tulikwenda kutembelea familia ya watu ambao walipatwa na janga hili. Iko familia ambayo kijana wao aliuliwa kwa mateso makubwa. Mtawasikia wanasema nini. Mimi naitwa Maria Mtoka, na umri wa miaka 29. Alikuwa ni mdogo. Alikuwa anaitwa Kumilia, alikuwa ilitokea mimi nilikuwa sita. Ilikuwa ni usiku, alikuwa anakula. Alishtukia tu mlango unasukumwa. Alafu ni watu wakaingia kama kwa timu ya Ngaranga sasa kwa ingo kwa timu ya
Huyo binti ni hili hapa. Anaitwa nani? Baada ya kuuawa kikatili, alikatwa mguu, alikatwa shingo, mguu alichukua. Baadaye wakaja kumzika hapa tumilia. Hili ndio kaburi lake. Moja wapo ambao tunasema wamo nao kuhusika na hao walemavu wa ngozi. Kwa hiyo tukafunga safari kwenda mpaka ziwani kuwaona hao wavuvi. Hapa tupo Nyakasenge ziwani, kama unavyoona hapa. Tumekuja kuonana na hao wenyeji wetu hapa ili tusikie maoni yao. Hilo si kweli, kwa sababu kipindi si wakati tunavua tungali bado katika mambo ya uvuvi. Masuala kama haya kwa jumla ni kwamba ilikuwa hayapo, na mpaka sasa hivi kitu kama hicho katika eneo letu hili kwa kweli alipo, kwa sababu tunafuatilia sehemu mbalimbali kwa matukio mbalimbali yanapotokea. Sisi kama viongozi lazima tufuatilie mambo kama hayo ili kuweza kuelewa ni kipi kinachoendelea pale, lakini hatujawahi kugundua au kupata kitu kama hicho. Swala kama hili kama kweli linapatikana, tunasikia kwenye machimbo chimbo huko tunasikia, lakini swala kama hili kama lipo, inakuwa sio vizuri kumfanyia binadamu hizo unyama, wakati ni kitu ambacho inaonekana ni ukatili mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu angalau wafuatiliaji katika upande wa mikutano ili kuweza kutangazia wananchi na kuwaelimisha wananchi wale makosa makosa namna hiyo waache mara moja. Mimi kwa jina najulikana James Mgongo,
ni katibu wa BMU kata ya Kongoro. Kweli mimi sina upeo zaidi wa kufahamu kwamba Arumino wanafanywa kwa kutajirikia wavuvi. Ina maana uvuvi ni asilimali la Ziwa Victoria, ambapo inajulikana kwamba mvuvi yoyote yule sidhani kama anatumia arubino kuua eti ya tajiriki. Hilo linapingana nalo. Maoni yangu kama masuala haya yapo, tunaomba serikali ichukue sheria nani mkondo wa sheria, kwa maana kukomesha huu mauaji ya arubino. Nimeanza kazi ya uchimbaji mwaka 1994. Mauaji ya arubino kweli ni vitu ambavyo tunajisikia kwamba arubino wanauawa kutokana na imani hizo za kishirikina. Hususan ni kwamba labda hii inatokea sana kwa wavuvi na wachimba madini. Hiyo kwangu mimi sijawahi kuifanya kitu kama hicho, lakini tetesi huwa nazisikia. Niko kwa sijawahi kuona. Tetesi ni kwa vile kwamba labda kuna wengine wanahusika na viungo vya arubino kwa ajili ya kupata mafanikio ya uchimbaji. Tuliendelea na utafiti wetu na tulionana pia na wasanii. Nao tuliwasikiliza wanasema nini juu ya jambo hili. Mimi ninaitwa Leonard Gunze. Nina umri wa miaka 47 kwa sasa. Nimezaliwa mwaka 1966. Kazi yangu ni kufanya kuishi na sanaa, sanaa ya uchoraji, kuandika. Swala nyingine kama mbona basi ya ziada. Yanatokea mauaji kwa sababu kila mmoja anakuwa na mawazo yake tofauti. Wengi wamepeleka mtazamo kwamba labda marubino ni kama almasi au ni kama vile tembo anavyotembea na utajiri bila kujijua. Lakini nadhani kana kwamba si kweli, kwa sababu tangu mwanzo wa marubino yamekuwepo tu tangu Nyerere. Sasa nadhani wamekuja kupata sijui thamani baada ya miaka ya kawaida, sijui kwa nini. Ama marubino wanauawa kwa kweli kwa ajili ya kutafuta utajiri, kwa sababu ni wengi ambao wameweka kana mtu kuamini ndio kinachofanya hapa. Sasa basi marubino ndio mafariki mwingine, mimi nimeshuhudia kwa kufanya hivyo. Kwa nini mtoto alipata mkono wakati na mkono mmoja sehemu moja mita 2 kwa hapo. Niliona kabisa namna hii na vijembe vile kuja, ni kwa nini sasa hao walikuja hapo wavuvi wakawa wanahitaji vitu kama hivyo. Wakaenda kwa mganga, wakaambiwa aje akatoka katika nini usiku kwa mkata mkubwa. Shughuli ya uvuvi, kwa sababu wale wavuvi walikwenda kwa waganga, wakaambiwa kupata mali samaki wa wengi inabidi umlete mkono wa rubino au kiungo chochote kile. Watengenezee kisima zenu zaweze kuendelea kuwepo na kuendelea kupatikana. Mimi nasikia kwa sababu wengi ambao tunasikia ni wavuvi na watu wa madini. Unaona, wachimbaji, kwa sababu huwezi kwenda kuchimba sehemu kabla hujafanya tambiko. Na hilo tambiko linakwenda na vitu vya asili asili, vingine vinakuwa na vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa sio rahisi mtu kufikiria kana kwamba kinaweza kutokea kitu namna hiyo. Mimi naitwa Martina Thomas. Katika utafiti wetu sigeweza kukamilika bila kuonana na hao walemavu wa ngozi wenyewe. Hao ndio wahanga wenyewe ambao walitupa visa mbali mbali. Mmoja wapo alitueleza jinsi alivyokoswa mara 3
kuuawa. Bibie mmoja naye hivyo yeye alikoswa badala ya kuuliwa, yeye akauliwa ndugu yake. Ni visa ambavyo ni vya kweli na ni vya wao wenyewe wanaeleza. Mengi mtayasikia kutoka kwao wenyewe. Nilikutana na wajambazi watu wanne, mwanamke mmoja. Usiku saa 7 na nusu. Mama. Nikawa nikaanza kupiga yowe na kilindi na kilinga kilindi. Nisaidiwa na watu. Nilikuwa kituo cha polisi, akapigiwa simu. Akaja akasema kwamba kwani kufa arubino, kuuawa wa arubino ndio tatizo? Hakuna tatizo kabisa. Bwana watu wengine weusi wanakufa. Kwa hiyo mkuu wa kituo ile nimchukulia sheria. Mdogo wangu kama Michael, anaitwa Michael Charles, ndio huyo hapo. Akatafuta barua, akaenda kwa mkuu wa mkoa na kwa RPC, akaenda kumweleza bila swala. Tukaje kuongea, tukayamaliza. Tulipoyamaliza, wananchi wakahimizwa kwamba hawa watu mwalinde. Basi ikawa hivyo. Sasa wewe huyu tajiri, sisi ni wa masikini, hatuwezi tukamshinda. Alipoenda kufungwa, kamaliza miezi minane tu, jamaa kaachiwa. Unaona? Sasa tukasema sisi labda sisi ni wa masikini, hatuna hela. Tungekuwa na hela na sisi labda mpaka sasa angekuwa ana hali mbaya jamaa, lakini hakuna. Baba yetu hatuna, mama yetu hatuna, tuko hivi. Yaani sawa na yani tuko watoto yatima, tuna wakutusaidia yote. Mimi naishi nyumbani kwangu na wake zangu wawili, mtoto mmoja. Amna, ni mzuri tu kama wewe hivi. Kwa jina ninaitwa Leticia Mikael, kaa Kisesa Mwandini, miaka 42 na watoto 6. Mimi watu wananifikiria vibaya kwa kunichukia, wengine kwa kunipenda. Wananichukia vibaya, wengine kwa kunipenda, wengine kwa kunichukia. Kwa kuwa nina ulemavu wa ngozi. Nimeshapata matatizo. Nilikuwa nakaa kijijini kwa mama. Baadaye tukaje tukavamiwa pale nyumbani. Mdogo wangu akauawa. Mwao akamkata miguu akaondoka nao. Alikuwa na miaka 18. Walikuwa wananitafuta mimi. Wakaja wakamkosea yeye, maana mimi walinikuta siko nyumbani. Sijui sasa, maana mimi wamenipita njiani, wakanisalimia wanaelekea pale nyumbani, na walinikuta nimejifunika kanga. Sijui hawakunitambua ni mimi, ndio wakaenda kufanya kitendo kama hicho pale nyumbani. Mi naona tu watulinde, tukae vizuri. Sio hivi watuache zagaa tu, tunazagaa hivi. Tunataka na sisi watulinde, tukae vizuri kama wewe wengine. Mimi kwa jina naitwa Michael Charles Nzera, nina umri ya miaka 30. Nilikuwa na mke, amefariki mwezi wa 8 mwaka huu, na nina watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Kwa mfano, kuna binti mmoja Igoma hapa, alikuwa na mpenzi wake mwana kijana, baadaye siji akapigiwa simu na jamaa, kaambia bwana huyo arubino naye tembea naye ni dili. Kwa vile ni dili, basi muue utuletee, sisi tutakupa milioni 10. Na kweli akalifanya hilo. Akamuita mpenzi wake, kwa sababu mpenzi wake alikuwa anazoea wanachukuliana usiku, wanapelekana kwenye ghetto. Usiku kweli, siku moja akamuita, njoba na tuje tulale huku. Akaenda kulala. Baadaye alipofika mule, ilipofika majira ya saa 7, yule jamaa akamua mpenzi wake. Lakini wale wapangaji wa nyumba ile wakawa nasikia kule chumbani kelele. Lakini sasa kwa vile ni watoto, watu wa mjini hawawezi hata kuamuka kwamba nini humu ndani. Wakamua kabisa, wakamkata panga, wakaweka pale kichwa. Wakakata hizi, wakakatia hapa, wakachukua hii. Wakati hapa, wakachukua hii. Paka siku 7. Walipomaliza kukata hivyo, walikuwa na rafiki zake, wakabeba, wakapeleka mlimani. Kwenye mlima, kuna mlima wa Igoma pale, Shamaliwa. Wakapeleka kwenye mlima, wakaenda kuweka kwenye halo la nani, kwenye nani, la kwenye mawe. Wakaweka hivi, wakaweka ule mwili. Wakafunika na mfuko.
wakaweka kwenye mfuko wakampeleka ile mwili kuanzia humu pote mpaka huko kichwani. Wazazi wake wamejaribu kumtafuta hapo na pale hamna. Baadaye wakatoa taarifa kituo cha polisi. Siku ya pili hamna, siku ya tatu hamna. Siku ya nne tukapigiwa simu majira kama ya saa 4 asubuhi. Kaambiwa hivi, kuna mama mmoja alienda mlimani kwenda kuchimba dawa. Lakini alipofika mule mlimani, alipoanza kuchimba ile dawa, akaona inzi zimejaa kabisa. Alipostua hivi najiwe na nani na jembe, inzi zikaamuka. Alipoangalia hivi kuna kichwa cha albino. Akajifikiria yule mama, yawezekana labda yule baba yule anayetafutwa ndio huyu. Tulimkuta. Aibu. Ameshaoza na kuoza. Ushauri wangu kwa jamii nzima na serikali, ninaomba sana watu wenye ulemavu wa ngozi iwathamini, iwaone kama ni binadamu, kama watu, kama binadamu wenzao. Baada ya utafiti wetu huu wote, imeonekana kwamba watu wengi wanaamini kwamba hili jambo lipo. Kiukweli ni kwamba jambo hili lipo, na kikubwa kinatakiwa ni elimu. Watu waelimishwe juu ya jambo hili, na kila mtu ajue jambo hili. Na hasa kujua kwamba walemavu wa ngozi ni binadamu kama binadamu wengine. Tofauti yetu ni ile rangi tu, na hiyo inatokana na vile vinasaba. Utafiti wetu huu unahitimishwa na mchezo wa kuigiza ambao utaigizwa, utaandaliwa na utapelekwa sehemu zote, sababu jambo hili lipo sehemu zote. Kwa hiyo ukanda huu wote, sehemu hizi tutaonyesha mchezo hii na wataiona watu. Mwisho kabisa, ningependa kutoa shukurani nyingi za dhati kwa huyu aliyewezesha utafiti huu ufanyike, ambaye ni Eva Lundgren kutoka Sweden, na pia kwa hao waliotuwezesha kupata habari zote hizi wakiongozwa na Benjamin wa Bujora Point. Ametusaidia kwa mambo mengi, bila ya yeye tusingejua sehemu nyingi, tusingewajua watu, lakini ametuongoza. Kwa hiyo tunashukuru sana, na bila kumuacha kameramani ni Godfred, amefanya kazi kubwa. Tulikuwa naye usiku na mchana tukifanya kazi hii. Tumeenda kote, tumepanda milima na mabonde, na mawe yale ya Mwanza mnayajua jinsi yalivyo. Tulikuwa tunayaparamia na miguu, tunafuata watu, tunapanda. Na hapa namshukuru sana mtafiti mwenzangu Abraham Bafadhili Bura.